Habari, karibuni tena, ni wiki nyingine tuko hapa Geva Wellness by Judith. Jamani, leo katika pitapita zangu za online huko nimekutana na dada mmoja alikuwa anaelezea changamoto za wafanyakazi kwenye biashara. Na alifika hilo eneo na alikaa muda mrefu sana bila kuhudumiwa, na baadaye akaambiwa na mmoja wapo kwamba huyu kaka huwa ni kidogo ni mlevi. Kiukweli limenisababisha kuongelea hili swala. Hasa mimi kama ambaye mtu na biashara yangu ndogo, lakini pia kuna watu ambao na biashara tofauti tofauti. Sasa unakuta watu wengi tuna majukumu ya kazi, lakini pia tuna biashara zetu za side business. Sasa changamoto kubwa ambayo tunaiona katika society kubwa ni yule uwajibikaji wa watu wenyewe kujiendesha, kwa sababu sio watu wote ambao wameumbwa kujiendesha. Watu wengi wanapendwa kuendeshwa niseme, na ukipata mtu ambaye anaweza kujiendesha ni wachache sana. Sasa kwenye biashara nyingi zimekuwa ni changamoto siku hizi na zinakufa, lakini ukiangalia kuna mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ambalo linasumbua sana ni hili jambo la kwamba mwenye biashara huwa take trouble kuangalia changamoto ambazo zipo kwenye biashara. Lakini jambo la pili ni wafanyakazi wenyewe. Hii inahusiana na kwamba kuna wafanyakazi wale ambao wao hawako tayari kupambana kwa ajili ya biashara. Lakini kuna watu watatu ambao hawa wanapambana sana, wanajitahidi sana, lakini pia nyuma yao kuna changamoto hususan kwenye afya yao ya akili katika kuyahandle maisha ambayo wanapitia. Na hapa nataka niongelee kundi la tatu. Hawa ni watu ambao ni kweli mtu anapambana kwa ajili ya biashara yako, anakusaidia kwenye biashara yako, lakini inapokuja kwenye upande wake wewe haujachek trouble kama mfanyabiashara mkubwa, kama dada yake, labda kama kaka yake, kuangalia ni mapitio gani ambayo anapitia. Hujui anakula nini, hujui anavaa nini, hujui anakaa wapi, hujui analala wapi, hujui trouble zake za maisha. Na mara nyingi hii ndio huwa inapelekea wizi mdogo mdogo ambao unakuja kuwa cases kubwa sana kwenye biashara. Unakuta dada fulani ameniibia, imekuwaje, alikuwa ni mzuri sana mara kabadilika. Kwa sababu wengi tunakosea kuangalia zile alama. At the end of the day, hawa watu ni binadamu ambao wana troubles kama sisi. Wanapitia vipindi vigumu tofauti tofauti. Sasa unakuta kwenye biashara tunasahau kuangalia hawa watu. Angalia, kwa nini huyu leo amebadilika? Kwa nini leo ni mnyonge? Kwa nini leo anaumwa? Kwa nini? Yaani ni kujaribu kuwa katika maisha yao, kwa sababu at the end of the day mtu unapomdhamini lazima kuna moyo fulani na yeye akuthamini. Sasa tunaomba kama Geva Wellness, wapo wewe unafanya kazi, anza leo, anza kujua maisha yake, anza kujua mzunguko wake, anza kujua kitu gani kinamsumbua katika maisha yake ili umsaidie. Kwa sababu afya yake ya akili ikiwa vizuri, lazima na biashara yako itakaa vizuri. Kwa maana atakuwa na hari ya kupambana, atakuwa na hari ya kuhudumia wateja, atakuwa yuko comfortable kuhudumia, kwa sababu tayari na wewe umeonyesha ule upendo ambao anauhitaji katika kazi zake. Jamani, big bosses msio wakali sana kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Huwezi kujua mtu wa biashara yako anaweza kufanya kitu kibaya, unaondoka unamwachia biashara ya mamilioni, unamlipa 1.5. Ukiwa haupo anashindwa kuingiza mzigo, ukiwa haupo anashindwa kuweka vitu, anaweza. Lakini only kwa sababu binadamu tumeumbwa na huruma, binadamu tumeumbwa kuogopa. Kwa hata mtu unapomtendea mwema, yeye mwenyewe pia moyoni mwake lazima kuna ule kwamba sister mtu mzuri. Najua mawinga wenzangu tuko wapi bosi akiwa bosi winga duka lake yuko tayari kukupa wewe biashara ukauze uongeze yako cha juu. Niambie unapomthamini. Yuko razi kwamba una mzigo umetolewa kopi umfuate mwambie bosi kuna mtu katoa kopi vitu vyako. Angalia tunafanyaje. Lakini ukiwa ni bosi ambaye unakunja, bosi ambaye huwasaidii wenzio, bosi ambaye wewe kila siku wewe biashara yako ndio ya kwako, bosi ambaye una maneno machafu, binadamu watakuweza. Leo naomba tuongee na mabosi wote ambao mna roho mbaya, mabosi wote ambao hamwathamini wafanyakazi wenu. Iwe fundisho kwenu kwamba upendo kubadilisha. Until next time, this is Auntie Judy.